Eyo ni watu wa kusubscribe Time is Glory, kwani duniani yetu muogopeni Mungu wekidela. Time is Glory ni wakaliniani. Yedede yedede koni kono kono. Krikichi grakacha eyo jimefokinzomi kone kono kono. Ni kusubscribe YouTube channel yedede yedede Time is Glory Lights Media. Media media medianian. Sasa unawaza nini mama na mama ase? Mimi mwenyewe ni mzungu au kipindi hicho mzungu wa madini. Biashara ya madini. Bwana chambaga madini kule Maryland. Ikawaje sasa? Glory. Nimilikishwa na babu yangu. Babu yako alikuwa na mashamba? Ya kutosha. Kama ekaristini. Ekaristini. Wewe una Lakini sisi mpaso tu 10 nyamasi tabaki na mimi niko ente. Sasa si unakaa naye? Tunaishi naye wote hamna noma. Ya kwangu ni ya kwake.